Mtazamaji, Rais William Ruto asubuhi ya leo ameweza kupatana pamoja na seneta wa Marekani Charles Kuna. Karibu kini kituo namba moja. Chitinji kituo ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapo jiri. Mtazamaji, tafadhali subscribe usipitwe na habari. Na mtazamaji, mapema leo hii basi Rais William Ruto kwenye ikulu leo hii amepatana na seneta wa Marekani Charles Kuna pamoja na ambapo aliandamana pamoja na ambassador ama balozi wa Marekani Whitney hapa nchini Kenya, akiwepo pamoja na CS Mtua, and of course ameweza kuzungumza na kuposti na kusema kwamba Kenya ipo tayari kutengeneza uhusiano ama iko uhusiano wa Marekani pamoja na Kenya bado upo imara. Ndio tu baadhi ya masuala ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Endelea kusubscribe manake nakupa taarifa pindi tu zinapojiri. Jina langu ni Umachi, kini kituo namba moja cha TNG. Subscribe.